tu hapo hivi. Bwana kiongozi. Au watu hawana pesa. Hapo jina lolote. Wewe mwenye na. Sasa kwa lakini Ela. Aye wewe kwanza. Si mimi. No, si mimi. Ah, kwanza. Kwa hiyo nini yako? Juu kitu aina chochote. Mimi niko kwa kamera. Lakini kama zimeingia kwa nini? Mama? Huwa na aina chochote. Aina? Mpaka zangu. Basi zilikuwa ama tukiweka hapa ndani zime. Ama imekuwa. Kuna internet. Sijui mimi.